8:30 za mchana mpaka saa 12 za jioni. Itakuwa leo na kuendelea. Sababu ndio tarehe 13. Na mwalimu ambaye atafundisha katika hiyo seminar tunaye hapa. Karibu sana. Tayari ameshafika hapa ndani ya studio. Karibu pia jitambulishe ili msikilizaji pia ajue kwamba umeshafika. Asante. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu sana kwenye siku hapa Divine FM Radio. Asante, nashukuru sana. Ndiyo. Namshukuru Mungu aliyenilinda kutoka Dar es Salaam. Siku ya jana ndio nimeingia na leo niko mjengoni hapa. Ndiyo, ndiyo. Mimi tu niseme asante kwa ukaribisho huu na neema niliyopewa kuzungumza na wanandoa au kuandaa vijana wa kike na wa kiume kuingia kwenye maisha ya ndoa. Ndiyo. Na kama vile ambavyo Mungu amekusudia ndivyo itakavyotokea. Kwa sababu ninaamini Mungu hatuleti mahali bure. Ndiyo. Kuna watu wanataka kuwaponya, lakini kuna watu wanahitaji kuwafundisha. Tuko hapa kwa ajili ya hilo. Ndiyo. Na asante kwa sababu nimesikia kwamba matangazo yamekuwa yakienda. Ndiyo. Na nipende tu kuwakaribisha wote ambao wamesikia na wakaribisha wenzao. Hawatajuta. Kuna vijana wana maswali, wa kike na wa kiume, kuna wenye ndoa na maswali. Nafikiri wengi watapata majibu. Ndani ya miaka 17 tangu nimeanza kufundisha, nafikiri yani wataelewa. Huwezi kusema sana mpaka mtu asikie. Umekuwa mbobezi kwenye eneo hilo la ndoa. Nafikiri Mungu anatosha. Sawa, kabla tujasonga mbele zaidi kwa kile ambacho umekiandaa kudodosa kidogo, hasa kitakachoendelea leo, nikugusie kidogo. Umekuta tunasoma message kuhusiana na hao wanaomshauri huyo dada. Alifanyaje? Kwa sababu ni mwalimu pia unaweza kumsaidia hapo kidogo. Ndiyo. Yeye sijui niseme ni mchumba au ni mpenzi, lakini walikuwa wanaishi wote. Walikuwa wanaishi pamoja. Hawajaoana. Hawajafunga ndoa wala hajatolewa mahari, lakini walikuwa wanaishi pamoja. Wana miaka 5. Sawa. Kwa kuishi pamoja hivyo. Sasa baadaye mwanaume alikuwa hataki huyu mwanamke azae. Kila kipata mimba anamwambia atoe. Baadaye akaja akagundua kwamba huyu mwanaume ana mwanamke mwingine ambaye amempa mimba. Sawa. Akaja akamuuliza, akamwambia wewe ulisema kwamba hauko tayari kuitwa baba. Mbona umempa mtu mwingine mimba? Na yeye atatoa ama itakuwaje? Akamwambia mimi naona kwa sasa niko tayari kuwa baba. Sawa. Kwa hiyo yule atalea ile mimba. Akaendelea kuvumilia. Siku nyingine akagundua kwenye diary ya yule jamaa ameandika vipaumbele vyake, mambo ambayo anataka yatokee, Mungu amtendee katika mwaka 2025. Pamoja na mambo mengine mengi ambayo aliandika na nyumba na nini, akamwambia Mungu, natamani nikutanishe na mwanamke wa ndoto zangu. Sawa. Kama